Ada mambo. Samani, mimi naitwa Madirisha. God have mercy upon us. Sasa wakati niko nyumbani kule kule Tuvaliadi, walikuwa wanasema kwamba ukija da, continue. Ukifika da kuna bahari ambayo inauza miogo, bahari ya miogo. Sawa? Na ukifika kwenye hiyo bahari ya miogo, utakutana na wanawake wazuri sana. Alafu hao wanawake hawanaga shida. Yaani ukimtongoza tu anakukupata. Sasa mimi nimekupenda. Nimekupenda kabisa yani. Ninavyoniona hapa, yani moyo wangu umekufa kabisa kwako. Yaani siri silali juu yako. This man. Yaani wewe umetoka huko kote utokako. Umeniona tu sasa hivi na ukashanipenda. Mimi yani unajua mimi tatizo langu ni moja tu. Yaani nikiona mwanamke mzuri nampenda. Yaani kwa hivyo jinsi ulivyo. Mbona hatuendani? Yaani mimi siendani na wewe. Ndio. Mtazame kwanza. Hatuwezi kuendana wote kwa sababu unajua mimi nina pesa nyingi sana. Kwa hiyo hatuwezi tukaendana. Jesus is not. Mara nyingi sana hapa nilipo. Kwa hiyo mimi na wewe yani wewe nikukubalie tu kuondoka. Hebu kwenda zako. Hebu toka hapa. Toa uchafua kwa hapa. Kwenda huko na wewe usinibabaishe wewe. Kwanza watu wenyewe leo ndo kwanza tuna siku ya tatu ya mwaka. Tayari mmeshafanya mapenzi watu wadaa. Nyie ndo mnaotuharibia mwaka nyie. Nakucha. Oh, ndo kwanza walipo. Mimi na wewe kwanza hata hivyo nilikuwa nakutania. Toka hapa umejaa utai mpa wewe.